Yatapita, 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 yatapita. Mkubwa Fela, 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 Mkubwa Fela. Mambo vipi mtazamaji wa Captain Online TV? Leo tuko hapa, tuko na Dalby lakini yuko na Dati ambayo wamekuja leo, wameachia nyimbo yao ambayo inaitwa Mkubwa Fela. Tulijaribu kusikiliza hii nyimbo, tukaona ni nyimbo ambayo kama Mkubwa Fela mwenyewe ndiye ameimba. Kwa hiyo tukatamani tuwasikie, tukatamani tuwaulize maswali, na kumekuwa na mambo mengi sana yakiendelea mtandaoni kuhusiana na Mkubwa Fela. Kwa hiyo leo tuko na Dalby ambaye ni miongoni mwa vijana wa Yamoto Band. Hawa Yamoto Band ambao walikuwa nao hapa mwishoni wanajiita New Yamoto Band. Yeye pia ndio watu ambao walikuwa studio lakini wakarekodi hiyo nyimbo na wamekuja kuachia nyimbo yao leo. Kwa hiyo tuna mengi tunatamani kusikia kutoka kwao, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kucomment hapo chini kama kuna jambo lolote, then sisi litatufikia. Dalby. Naam. Mambo vipi? Kama kawaida kiongozi. Kwanza hongera sana. Asante sana. Tunaona kuna nyimbo mmeachia, nyimbo ile ni nzuri japo inahuzunisha, lakini hongereni. Lakini sasa sisi tunatamani wao wa Tanzania wanatamani kujua wewe kama kijana ambao ulikuwa uko karibu na Mkubwa Fela na ulikuwa uko kwenye hii Yamoto Band siku zote hapa wakati yuko na nguvu tele. Sasa ni nini kimekufanya ukatengeneza nyimbo hii ambayo inaitwa Mkubwa Fela? Wimbo nimetengeneza wimbo Mkubwa Fela kwa sababu yeye ni baba yangu na nipo naye muda wote. Sio mara kwa mara lakini huwa lazima niende nikamtembelee baba yangu, faza yangu mlezi alionitoa nilikotoka mpaka hapa nilipo sasa hivi. Stories zimekuwa nyingi mitandaoni. Tumeona story nyingi na kumetrend sana. Japo watu mwanzo walikuwa wafahamu kama Mkubwa Fela anaumwa, lakini kumekuwa na stories zikianzia kwa mama ambaye ni mke wake na Mkubwa Fela, Sweet Fela, lakini stories zikaenda viral zaidi, akaongea Dudu Baya, lakini zikaenda viral pia akaongea Doni Fumbwe, na ni kama stories zenye mvutano za aina mbili ambazo zinaonekana, wengine wanasema kuna watu hawatoi msaada, lakini kuna upande unasema kama labda misaada inatolewa lakini mama ndo mwenye tatizo. Wewe ukiwa kama mtu wa karibu ambaye tunajua ni mtu wa karibu pia na Mkubwa Fela, unasemaje au unalipi la kulizungumzia au tunaweza kupata nini kutoka kwako? Okay, nimekuelewa. Story nimezisikia na yanayoendelea mtandaoni tumeyaona jinsi zinavyotrend, lakini kiukweli mimi naishwa maneno. Nikiwa kama mtu wa karibu na Mkubwa Fela mwanae, nahisi kwamba mama anapata hofu kwa sababu ya idadi ya simu na watu wanaoenda kumuona inapungua kila baada ya siku. Kwa hiyo unataka kuniambia ile idadi ama zile simu ambazo zilikuwa zinapigwa mwanzo na sasa hivi zimekuwa ni tofauti? Ndiyo. Na kwa kipindi kile ambacho mimi nilikuwa nakaa pale au wote ambao tulikuwa tunakaa pale, ilikuwa kwanza ni simu nyingi na wageni ni wengi. Lakini sasa hivi ukikaa idadi ya watu imepungua na simu zimepungua. Kwa hiyo lazima kidogo mama achanganyikiwe. Lakini unajua labda shida ni nini ya watu kupungua au simu kuwa chache? Unaweza ukawa unajua sababu ni nini? Hapana, sababu sijajua bado. Ila anayeshinda na mgonjwa ndo anajua mwenyewe. Tuliona kwenye kampeni Yamoto Band mlikuwa mnafanya show. Zile show ilikuwaje? Kwa sababu tunajua nyinyi mlikuwa mnaongozwa na Mkubwa na mlikuwa mnasimamiwa na manager wenu Mudi K.
lakini tukaona pia kwenye kampeni za jimbo, hasa jimbo jipya la Chamazi, mlikuwa mkiwa mnafanya show. Hizi show nani alikuwa anaongoza au ilikuwaje? Yani mkubwa ndio anaumwa, lakini mkubwa umwaji wake sio kama jitambui, anajitambua, anapiga naye story, anakupa nyimbo, bwana mwanangu imba hivi. Hata ile nyimbo ya CCM ambayo tulikuwa tunapigia sisi kampeni ni yeye aliyetoa, inaitwa Wangati ya Pati. Alitupigia simu, wanangu joeni, tukafika, akatuambia wanangu hapa mimi na kitu nimekipata. Mgonjwa huyo akatuweka chini, akasema kuna nyimbo yangu hapa inaitwa Wangati ya Pati. Wangati ya Pati, imbeni, lakini kuna hii neno Wangati ya Pati usifanyaje, msiache. Kwa hizo show zote ambazo ulikuwa unaziona masuala CCM, yeye ndo alikuwa anapiga simu. Wanangu wao. Kwa tulikuwa tunakipata kule kwenye show, tunaona na baba yetu, tunafanya mambo mengine. Ndio tulikuwa tunaishi hivyo. Hii Wangati ya Pati ni kilugha? Hiyo mgonjwa mwenyewe, kwa sababu mgonjwa naye ukimuuliza Wangati ya Pati maana yake nini anacheka. Umeona bwana? Yaani mgonjwa anacheka. Lakini kiufupi hali yake ikoje? Hali yake Mungu anajalia, sio kama kipindi hicho ambacho ndo mara ya kwanza kapata lile tatizo. Hapana. Sasa hivi Mungu anajalia, anaendelea vizuri. Wewe ukija na kujua huyu mtangazaji, unapiga naye story, mnacheka, mnafurahi. Vipengele vidogo tu bado. Na ndo tunachomwombea Mwenyezi Mungu apone kwa haraka ili endelee majukumu yake. Mwanzo tuliona New ya Moto Bendi mkiwa mna harakati na mlikuwa mkiachia wakati mwingine nyimbo hata za kufatana, lakini sasa hivi kumekuwa na kusuasua na mmekuwa muonekani, lakini pia kuna wakati tumeona wakitambulisha nyimbo mmoja. Hii ni nini pia maana yake? Ni wenyewe mmejipangia ama ni baada ya kumuona sasa mkubwa afya yake imeyumba, sasa ndo mkaona kidogo mwakikane, au yapi maendeleo yenu nyinyi kama ya Moto Bendi? Ya Moto Bendi ipo pale pale, mkubwa na wanawe ipo pale pale. Wanasemaga kanzu mpya shehe yule. Swala la kuteteleka sisi na sio kama tumetengana, hapana. Ila mkubwa ni baba. Baba ndo nguzo ya familia. Bila baba, sometime tusipojitambua sisi wenyewe wasanii au watoto, hatuwezi tukafanyaje, tukaendeleza tunachokitaka. Unakumbuka kuna nyimbo moja ya kina Msondongoma wanasemaga, baba wa familia ni nguzo ya nyumba, nguzo imeteteleka, nyumba inayumba. Ndio kilichotokea. Kwa sasa hivi nyumba kwanza inayumba, lakini tutakaa sawa, tutaitwa atakapokuwa sawa. Najua lazima mkubwa atatuita, atatupigia simu, tutakutana pale, then tutaendelea na yanayoendelea. Hiko ndo tunachokiombea. Lakini mipango bado ipo. Mipango kuhusu nini sasa mkubwa na wanawe? Mipango yenu ambayo mliweka, kwa sababu najua tunajua mkubwa anakuwa na mipango mingi anapoanzishaga bendi kama hivi, na nafikiri labda kuna nyimbo zingine ziko stock au videos, yani mipango hiyo kwa ujumla. Mipango kuhusu nyimbo zipo, video zipo. Sasa kwa mipango ndo hatujajua, kwa sababu unaona hii hali ambayo ipo nayo mzee wetu, atakapokuja kwa sawa, so kama yeye ataanza tu kufikiria mziki, lazima kwanza aweke mambo yake sawa ili mengine yafanyaje, yaendelee. Kwa mipango tunasemaga majaliwa, hatujajua, ila kwenye hisia zetu na mioyo yetu imani natupa mkubwa akiwa sawa lazima atatupigia simu, tutaitwa, tutasikilizwa kilitokea nini, kilikuwa vipi mpaka imekuja kuwa hivi. Jibu sahihi ya Moto Bendi bado ipo? Bado ipo. Na mpo sana? Tupo sana, na mpaka sasa hivi tunavyoongea tunakutana, tunapiga, tunajadiliana, bwana mimi naachia ngoma fulani, tunashauriana, bwana kama unaachia achia kipindi fulani, na sisi tutasupport upande fulani. Ndio tunavyoishi. Poleni kwa kuuguza. Asante sana kiongozi wetu. Una neno lolote moja kwa ajili ya wananchi kutoka kwako ambalo sijakuuliza?
Neno ambalo napenda kuambia wananchi au ndugu zangu, tusipende kuongea yale maneno ambayo kama anaongeleka sasa hivi kuhusu Mkubwa au sio bwana. Ila kikubwa ninachokiomba mimi, tumuombee faza yetu, kiongozi wetu, mheshimiwa wetu awe sawa, inuke afanye mambo yake. Yale mambo ya kuongea mitandaoni kutrendisha, hata si wenyewe mnakuwa mnatutachi wasanii ya Sembusi, wengine ni mabrother zetu, tunawaheshimu na wanamheshimu Mkubwa vile vile. Kwa hiyo tusichunganishane. Hiyo ndio neno langu la mwisho kwa mashabiki. Asante sana. Asante pia kiongozi.